Naam, karibu tena mtazamaji kwenye makala ya siku ya Alhamisi ambapo tunaangazia kwenye jukwaa la KTN, tunaangazia namna ambayo unaweza kutumia tena uchafu aina ya plastiki na ukasaidia zaidi katika jamii katika kuzalisha vifaa mbalimbali vya matumizi. Tumezungumza hapa na vijana na kijana mwenzangu hapa kuhusiana na namna ambavyo wana chukua takataka hizo na kuzitengeneza vyema, kuzisaga na hatimaye wanazalisha vifaa ambavyo vinatumika, kwa mfano tiles hizi ambazo zinaweza tumika wakati wa ujenzi na vile vile vigingi na hata plastiki nyingine ambayo iko kama mbao hapa na inaweza tumika vyema kabisa badala ya kuchukua nafasi ya mbao. Naweza shiriki katika kuchukua vitu kama hivi na kupunguza ukataji wa miti hapa nchini Kenya. Mtazamaji, vile vile tumekuhusisha kwenye swali letu siku hii ya leo. Tunakuuliza, je, unaunga mkono hatua ya kupiga marufuku mifuko ya plastiki? Asante sana. Niko na Murunga hapa, anasema naunga mkono kabisa. Anatazama kio maeneo ya Ruruta. Abraham CTNA anasema la, kwake anaona kwamba anaunga mkono kupigwa marufuku bidhaa za plastiki, maana ndio kuzingatia usafi. Abraham anatoka sehemu za Narok pale. Asante sana. Niko na nani mwingine hapa? Majibu yameanza kuingia. Manase Shikongoma anasema siungi mkono, manake ndio njia nafuu ya kubeba mizigo. Asante sana. Kipleting huyo anasema ndio naunga mkono, kwani mifuko imekuwa chanzo cha magonjwa na uchafuzi wa mazingira ambao tunayoishi. Kulingana na sayansi kuna hatari kubwa, tutakuja zungumzia hilo swala la hatari. Mwalimu anasema yeye anaangalia tu akiwa maeneo ya Kitale pale. Asante sana. Mombasa Bosco anasema mifuko ya plastiki inafaa kupigwa marufuku kabisa nchini na ikiwezekana duniani kote, haipendezi kamwe. Na mwisho niko na Samuel, huyu anasema naunga mkono kwani madhara yake ni mengi kushinda faida zake. Anatizama akiwa maeneo ya Mandera bila shaka. Mtazamaji, kama nilivyokuelezea kwamba leo tunazungumzia namna ambavyo plastiki ambazo zinazokuwa ni taka mara nyingi zinaweza tumika vyema zaidi na kuzalisha vitu kama hivi. Kwa mfano hii ni mbao na inapigwa msumari na inashikilia vizuri. Kando na mbao pia, Ishmael, ndio, nadhani kuna bidhaa nyingine muhimu ambao ni inatumika majumbani. Naam. Na ni makaa, labda tuelezee vyema zaidi vipi mnatengeneza vitu kama makaa pia. Ukiangalia hii makaa, vile unaona. Naam. Ni kama ile kawaida vile inavyofanana. Lakini kinyi iko ndani ndio tofauti. Naona kuna kama dalili za vumbi kiasi. Ndio. Na ni vumbi la makaa. Ndio. Na pia naona kuna dalili kama karatasi ambazo zilikuwa zimekatwa-katwa. Vikasiagwa. Zimesagwa. Ndio. Naona vitu kama hivyo. Na labda kushikisha huwa mnatumia maji. Ndio. Endelea. Hii makaa ambayo tuwatengeneza, yatokana na resin kama vile nilikuambia. Ndio. Lakini saa resin yake ni tofauti. Hii haina plastiki yoyote ndani yake. Hii tumetumia vumbi ya makaa. Na tukachanganisha na paper sludge, karatasi ambayo tuatoka kwa hizi viwanda vya karatasi. Makaratasi. Ndiyo, alafu tukaeka binder zetu. Ndiyo, tukatuweza kuyekepitia mashini zetu. Tukaweza kutengeneza makaa hii ambayo haina moshi hata kidogo. Ukitumia nyumbani. Ayatoi moshi. Hata kidogo. Lakini kuyawasha inabidi utumie mafuta ama karatasi. Kwa wateja wetu ndio tuwaambia mafuta si mzuri kwa sababu ile harufu. Ndio, ndio. Kuna hii biogel, najua watu wameisikia. Biogel. Ndio biogel. Bado tuwatafuta njia nafuu ya kuwasha hii makaa. Weze washa kawaida na makaratasi, lakini shida ni hiyo makaratasi ndio itatoa moshi. Ndio. Lakini makaa yetu ikishawaka hakuna moshi hata kidogo. Wateja wetu wameweza kupika hata nayo manyumbani. Na hata tungiwasha hapa haungekuwa na moshi hata kidogo. Na hii sasa, katika kuwasha lazima uwe na moto na karatasi, ama unaweza washa tu na moto na itaendelea kushika yenyewe kulingana na kasi ya upepo? Ndio, hiyo waweza, lakini yaweza chukua muda. Sategemea watakuiwasha haraka namna na gani. Ndio. Na makaa yenyewe kwenye matumizi unaonaje? Ni makaa ambayo yanaweza tumika vema kuliko makaa yale ya kukata miti na kuchoma? Ndio. Kwa sababu
ukilinganisha makaa yetu na makaa ambayo yatokana kwa mti, makaa yetu hukawia mara mbili kuliko makaa ya kawaida, na bei yake pia ni nafuu kuliko makaa ya kawaida. Saizi ukienda kununua gunia makaa ndio ni 1500, 1600. Ndio. Ukichukua gunia yetu moja ni 750. Aha. Hiyo ni nusu ya bei ambayo ungeenda kununua makaa ya kawaida. Aha. Ndio. Kumaanisha pia yanakawia sana. Mwelekezi wangu anauliza, manake anauliza mwelekezi kama yanaweza kuchoma nyama. Ndio. Anapenda nyama sana. Yanaweza kuchoma nyama. Wateja wengi wetu hata walianza ambao wateja wetu wengi ambao tulianza nao kwa kuzitumia kuwasha nyama. Kuchoma nyama. Alafu manyumbani. Na pia kuna hizi boiler, watu tumia boilers. Ndio. Hao pia hutumia hii makaa. Tuende kwenye utumizi wake vile vile. Ukiwasha jiko la makaa ya kawaida na jiko hili. Ni jiko gani ambalo litawaka kwa haraka bila ya kupoteza muda, na katika matumizi yake je, yanakaa sana? Ndio. Hayaishi? Kwa vile wale wateja ambao wameitumia imekaa kama mara mbili kuliko makaa ya kawaida. Kwa wale wateja wetu wa sasa. Kwa sababu wanasema nikitumia gunia moja. Ndio. Kwa mfano mama kichukua hii, mama ambao familia watu waine. Walikuwa natumia gunia mbili ya makaa kwa mwezi moja. Na saizi wananua gunia moja ambayo yawapeleka siku kama 26 karibu mwezi mzima. Tuseme gunia moja hili. Ndio. Nampeleka kwa mwezi mzima kuliko tofauti, karibu mwezi mzima. Tofauti na yale makaa ya kawaida. Aha. Unajua siku hizi tunajaribu sana kwa wale wana mazingira kupunguza ile carbon emissions. Sijui kama unafahamu masuala kama haya. Je, hii inasaidia katika kupunguza? Ndio. Kivipi? Katika kutengeneza kwake, hivi nakwambia hivi, char dust na biowaste ambayo tuokota. Tunazicarbonize kwa vifaa ambavyo vinaitwa kilns, ambavyo tuzichoma. Ndio. Ili yo carbon emissions ipunguke. Aha. Tukishachoma hivyo haiwezi toa moshi tena. Tukishatengeneza makaa yake. Sasa purpose ya kucarbonize ni kupunguza hiyo moshi. Sasa since it's already carbonized. Ndio. Hakuna moshi ambayo itatoka. Na inasaidia kupunguza magonjwa ambayo yanatokana na carbon emissions. Hizi respiratory diseases. Vyema kabisa. Wewe ni utafiti mumeufanya wenyewe na Dio. Pia mumeza. Tuje kwenye, unajua makaa ya kawaida mara nyingi huwa yanatoa majivu. Ndiyo. Ambayo unatupwa na unaendelea kuchafua mazingira na kwenye jala taka. Je, makaa kama haya yanatoa majivu? Jivu ambayo yatoka ni kidogo mno. Kidogo sana. Kidogo sana. Kwa sababu kuchomeka kwa huo makaa, sistemi yake kuchomeka kabisa. Ndiyo. Sasa ile jivu ambayo yatoka ni kidogo sana. Ndiyo. Safi kabisa. Kwa vijana wenzako utawaambia nini katika ubunifu huu ambao mumefanya katika kuhakikisha pia wao wanazalisha nafasi zao za kujiajiri ama kuajiri vijana wengine? Changamoto kwa vijana wengi huwa ni ile yenye watu utaka kuendeleza masomo, mwendo kaandikwe kazi. Lakini kitu naweza waambia ni ile idea ambayo unayo saizi. Ndio. Iendeleze. Ianze saizi. Changamoto vipo barabarani ukiendelea, lakini hiyo changamoto ndio yawezaweza kupa ile motisha ya kuendelea. Aha. Vema kabisa. Na hatimaye kumalizia, labda kwa iwapo kuna watu ambao wameona bidhaa zenu na wangependa sana kuja kuona kazi mnayofanya, kuwasaidia labda kiufadhili na hata kuwasaidia kimawazo zaidi kukukimu wewe na vijana wenzako mnaofanya, mnapatikana wapi? Na kwa wale ambao pia labda wanataka biashara tiles kama hizi na vitu vingine kama vigingi na hata hizi mbao za plastiki, mnapatikana wapi? Sehemu ya Nairobi. Nairobi hii tuko sehemu ya mtaa wa Kariobangi South. Ndio. Mtarakwa Road. Aha. Hapo ndio kiwanda chetu ipo. Aha. Lakini tuna watu ambao huuza bidhaa zetu. Ndio. Nairobi hii. Kuna wale huuza makaa, kuna wale huuza vikingi vyetu vya plastiki. Aha. Kwa sasa ndiyo, hatuna hizi tiles za paa na hizi slabs za walkway. Ndio. Lakini kwa sababu saizi tutataka kuzi mashini zetu hazikuweza kuhandle capacity ambayo demand ya
yenye watu wenye wanataka. Mm-hmm. Sasa tualeta mashini zingine, mm-hmm, na kutoka February, ndiyo, next year, ndiyo, tutakuwa na hizi in stock. Aha. So by then, weza pata hizi madukani. Okay. Ishmael, mimi nasema asante sana kwa kuweza kufika siku ya leo kuzungumza na vijana kuhusiana na kazi ambazo mnazozifanya na mnasaidia vijana zaidi katika kuhakikisha kwamba pia mnashiriki katika utunzaji wa mazingira. Plastiki inapotupwa baharini pale kwetu tunapotoka Mombasa, mara nyingi huwa inaleta uchafuzi wa mazingira, na ikiingia baharini hasa kuna viumbe vya baharini ambao vinafariki baada ya kula plastiki ile. Lakini nyinyi mmekuja na ubunifu ambao mnasaidia katika kukusanya, na katika kukusanya huko mnazalisha vitu kama hivi na pia mnazalisha nafasi za kazi. Endeleeni hivyo hivyo na tunatakia kila la heri. Mtazamaji, tulikuuliza swali leo kuhusiana na matumizi ya plastiki. Je, apigwe marufuku ama vipi? 82% ya Wakenya wanasema ndio bila shaka. Je, kunaunga mkono hatua ya kupiga marufuku mifuko ya plastiki? 82% wanasema ndio, huku 18% wanasema la. Nikiendelea hapa, niko na Kipleting hapa kutoka sehemu za Eldoret pale, anasema kuchafua kumechafuka sana sababu ya plastiki. Ufisadi umechangia, kaunti haifanyi kazi yake, twalipa pesa tu kwa serikali. Asante sana. Anaendelea kuchukua maoni yenu hapa kupitia mtandao huu wa Twitter. Anasema mmoja anataka contacts, na nafikiri umewaelezea pale mnapatikana. Morris Oriema, nadhani umesikiza na umeambiwa. Asante sana. Mwingine anasema la, inasaidia sana kubeba vitu na pia kuashia jiko na kazi ya usanii kama utengenezaji mifuko. Asante sana Christine Karasha. Na vile vile niko na Alex Mulu wa Musembi, anasema anafikiria kufika kule kwa UNEP na kuhakikisha kwamba bidhaa hizo zinapigwa marufuku kabisa. Asante sana. Uliza bei ya bidhaa, nadhani ni vema umtafute ndugu Joseph Ndwiga. Asante sana. Ujumbe wako ndio umetukamilishia taarifa hizi za Jukwaa la KTN. Kwenye muda usiokuwa mrefu naingia studio nikupe taarifa za KTN leo jioni hii. Mimi naitwa Ali Manzu, endelea kuwa nasi.